Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Mimi siwaambii msivute, lakini nawaambia mtu mwenye nataka kuishi maisha marefu achana na bangi, kwa sababu bangi kila siku ukivuta inakuwa ni minus 14. Watu walikuwa wameripo tayari, kisha sasa masenari ameketi chini. Huyu ni wazimu nani? Haka haka ni kawazimu aisi toka aurone konia mutazamaji, haka ni kawazimu. Oye, llegó. A ver, ya que está noche. ¡Cierto! ¡Ay, ay! ¡Asamos! Na looks unajua kai mchumi akivulini hulia juani. Wacha nikuonyeshe kule tumetoana. I'm just trying to help. Wakia inawakia wote. Oh shit, oh shit. Huko ndo tumetoana.